Kali, tutalike direct kumkuru jeno. Wabite gede. Meja generali. Yeah. Tebebe msajia onyo. Nyo. Msajia wala bisiza. Neno za bebe kubi yatawa ya Ruangude. Aha. Kwa ya Ruangude atia. Fabe kishaya desu ya bebe kuru kukula dejo bebe kuru. Hei. Sechi ya koze. Baade wa msubira kukula chi. Baade wa msubira kwa skating ya utademu kasije guanga na vichi. Bebe kuna dama ngate intelektu wa ino kukula. Kwa sewa kuwangude. Kana unama bloggers wana, ba, ni unama media wana. Baade wa response ya bebe kuru ngangambwe. Bade wa kasije guanga ademu cha yugera. Amwe. Katikote wa kasije guanga cha veno. Buka ama msaje. Kwa yode guli wano nini bebe kuru ya guangude. Aliyamu gami atemu numa njira. Ya kuteka mwaka mundu kami. Tege. So, adele wa bebe kuru ya atoka ni Bobby Wine. Mwenye nchitari mawato kutegela. Bebe kuru Bobby Wine zizi wa peers. Nikani posibite so bange chari. Ateba size mate. Mwachitegela. Batani kama una aso yensenu. Yati wasola kuwete. Kwa kuwete Bobby Wine nchimusajia mzira mishi. Bebe kuru ya juka life ya wiliji batani. Amuna manga afuliche. Aha. Nchitari mawato kutegela. Chilinga kwa wetu vila nukua majibu li mzee kwa hati. Mwachitegea, that's why ya zuwena ya Gambi, abanda wa iba mkwano. Solomoni nani ni Alpha. Bacha atinga wuna kumasimu, bagina wuna kupati hizi. Kati mwine cha ginda wala kukuzula bantu maso. So, sigama ni bubwe ni mbe kumu biba mu. Unu kuna gama ni bubwe ni chidi na afuka president. Bebe kula living happy mu Uganda. Because chaliwe wafu se president. Tani za namuku watako. Mwachitegea, ni ya romu budi mwachitegea. That's why bebe kuwa maimba bubi waini. Amulumba de wait to tell me basic direct what. Amulumba ngat gwatati ya. Nega rongodo gwechi magwa mukuteko. Ndo chitegira so nadamu ine naita yikchowe so. Kasiri okuva na gabe be kuru nti tukumanyi mwe na lebran chogena tugatako. Yana tegeza. Kati bakasiri kwanga isokira dala. Kasiri kwanga yomkota ina element ezo twarwana. Ze tukoyi ngaba na Uganda. Ya. Yeah. Yine jino tumini baine mbere ezo twarana twarwana. Runtaro na wimba runa kumadi. Ate bora rwali independence bakoleje. Okay. So ane mbere ezo Musebe isu kia dada ye tactician wabia wafuzi. Degeneration ya watu wana ya guwa kuda. Mkuno nya akaruda. Adi yao ndalakati. Wachitege ila. Titi mtu asokuza jino tumini nga nari ya zoku ugele. Yata asokuza big eye. Unakuibu obu chupa. Yeah. Because size miaka jejimu. Bate gila chesu. Bainade similar problems. Izu kasi ganga vya kulia musibi ini vya afi. Tuna wa different problems size zaabu. Nibu wala mtu wafuna sante mwena le mwa mlimbe guno. Nati ya Rwanda. They feel bad. Chiba isabu hii. Nenechira mtu gota manyi. Atu mfumo uja. Yagama, I don't know him. I know for a chance he move. I know move. I check it. So next year, I be going to Yamugamba. Inti. Of course, but I don't know if I'm going to check it. So now Yamugamba, be away. Of course, but Jacob was able to give you. Next year, she no come like Jeno. We just want to live free and entertain him. Inti. I don't know if I'm going to watch him. But Jamu, we move. We Nebo, Gagame no family. Obedient Paul's was never kumatia. Okupe guru. Is it because of media? Kwa mbwaza akolo kose jeno ni ngawa wanda. Mwishitegira. So, hivyo, bila kama kanda mina sifu msanyi wa Sheki Muzata. Wawaita akiliza. Ni munga Sheki Muzata laifu nujazemu. Anto wainu bana bato. Bakufumo mwana kwe mule chigambo. Mwishitegira. Oli Sheki Osaza abantu. Kalibunaba inama sifu kwa social media wa Dehova Saza. Sio ya vida. Ninga bakula bakoze mwishi fananchi mbizi. Bajamba zomu tuweko. Bajamba zomu. Ninga tosa chamba za mubaji. Kataze mwinu laifu yenu. Wadairi mtawala jinawasi ya mbechi huli. Na hima telea mnyega. Taimu fuka rumba mbache. Because ya living his own life. Bali barumba Sheke Muzata. Because ya crossing line na jamba fuka. Tamanyi vya hako. Kasile guanga zimbade kumacha. Maina mbade mpuse FF station. Mbade mpuse msase mwanga in fact. Kwa nangi mbade kuendi. Kumusa. Kusawe. Ma. Zimbade nga kumina bidifu. Nenga wadubaga amazi. Siwa bebe kuru mbia wafuzi. Nejino chakote techikolachi. La haula. Abana bata bukide jeno. Chemusa hacho kawa na crossing line. Nesha kasega kwa chisagala kuogela. Nyo sounding a tribalistic. Kasega kwa singati yali Muganda. Singa public mulaba bubi. Njaka lufune bulunji. Vina tuli basaja wa Uganda. Kwa wana mwenye tuogela. Haba tuwamele kila mwaka lako Uganda. Of course. Nia kwa mtubinji vitali iyo. Apele arrogant man. Okote mundu kwa mtubinji kasa ini ya masasi. Ukuba yaji. Adi ya gama tajia wa mundu. Ngatege na kora. Mchitegele. Okote mundu kwa mtubinji yuli ya masasi. Ukuba yaji. Nesi nga chakula kwa jino ngatumine ya chiko zecho. Ya soe singa ima mucha ajizanya. Muganda wangi. Viga wa singa bijao kanana mita. Mchitegi ya so. Anye mtu kia kula ngatibili iyo. Alimede mula ife liye nkade. Iye nsiko. Iye nsiko. Vinga. Nini nesiko zebaruwa niya Museveni ya zitunda da. Tisha ali. Ivi ya vitunda da vibaruwa. Na ya gano kurumba Museveni mulumbi kushwemi diya. Ivi ya njini vibaruwa niya Museveni ya vitunda da. Niba achana yu life weye nkade. Tuwaruwa na. Museveni takina kuwe sabasaji wa wakade makuno nyakalulu. Ah, akina kwa sababu nubavuka. Nukulipavuka manna. Mwishitikia, because katibibaliko. Goza nendo kudawa uze sepi janga yoke. Ima soko za sepi janga yoke. Ah.
Vice President, you know, is that in Moses. What you can't have a minister training and natural quality. Kuba muto. Well, that's not a way I turned on you. Muto. Because the nation, you can use the yacht, man. I don't know Boba Banaluan, I forgot to laugh. I don't know about Jenna, but you go cut. But to Sabbath Museum of Vokabamuaga, because in Yakaja, but over enough, which take it. Once together, Sabbath to quit a conga, a goonzi, which take it. Oh, finger proud. No, I'm quite a nation young, I know why. You go such a envy. Musician says the cause of several analysts to have your foozy. Baga magazine or panelist, you go for better serving. The one was a Yagana, so Yagano Kum, Yagano Kum, so Pepeku Yamuini. Abakumudamu kati singole otalo uliyo. Aya. Nika ni mabloga wanda wana njia zimbamu story yigende mas. Atechecha inawe inza kuita. Kana tendo avude wali. Juki ya wadatu sokogela kubobi waini. Aina mtendeleza. Mugana wangi wa ite wadi Kampala wano. Nika roga sonya kamili yonye ye muimbi we. Ibabaliwa. Na agata kubobi waini yao. Nengamba tufude. So chitake ya anyway. Kaonone malo jate ku. Kukaside guanga, naso kwa teka wakatuwa bebe ne bobi. Mchitegea. So, mjwaje musaba, wajia musajiri ndaba pupuka. Nubu sungu kwa ina. Paja kwa sobola. Paja kwa mwala kuna life yenu. Bana wajia mwe mwala kilize. Life yenu sinya, mseve ni aji sobola. Ah, wana wafune kasige guangu kufi guru. Eee. Ningamba what is going on here. Nuzo chitegea. Bubo di bobe yebo, bigambo biwa yisa yi jami bute, bina bina mbuzibu. Ata wanyi tali kusocial media. Amefuna kati juu aina hawa na baadhi za mabila muamiri. Hey. Baje baadhi sio mabila hivi. Bamuga data. How do they feel? Mchitegea. Tatu kubantu. Ndio mchitegea. So tayari fili ya muzi. Mbukuu yada mwe sonywa. Nchi yana Uganda si ya. Muda uchoka msewe ni sawa ya siri Uganda elimu. Ebaki kulo elimu. Mokasi baje jifunda kwa. Na wala baje jifunda. Okay. Fanya na imbaji taandika. Na yata yada imbaji sika unga mafundi. Because of what you are doing, you are doing. What you are doing, you are doing for the last 16 years. Bomuvola. Kuba bebe kula ndo manyinga muzukulu wachi. Bomuseven. Tosobola kogera kuchiga muuseven otasaba bebe kula wansawo. Kuba nabe izoga nzinayi mukusoka nzoka nokuloza ati bebe kula ikamtabani kwa muuseven. Nge wabi dali ba musiro obusiro. Nachitegeya. So echo si baje somwe funa muuseven. Nechi bali myetegeya. Bodaba na element yeyo. Yade feel bad. Bibaye ko kugata tabi mundi ya mafia ya chao. Kwa embracing mtu mpya ze musako yao. Balo za wanachika dira. Na inga hati miaka jibali imu. Diji miaka, nake nsulo kufa. Na hati pwari miaka jokolachi. Jifa amangu. Na imu tumachita na chiki. Na hati ya uomu zungu wama kasiye kwanga. Ngangali chibi inache. Hata wazimba bebe kulu. Chitufu. Ina ni mwesigaze mirandia. Chikanye siza fukulo. Lio manyate. Na ukuda kwebe kulu mkulu. Lio manyate na hati lukufa mtugumu imbenga wakutema wakutunde wakujemu imbao. Ninga inawa zukuwa jokulia kaji wabada kukulachi. Mutandike vya mwe. Mchitegira. Nga ina wazikuwa dewa joko mbinga yuwa badagulia. Nia kutipa kusani mwe mbao. Kwa mga ya kiza agenda kukulachi. Afenga liche. Nia kwa jini muja kufa nerida vyangi. Mguwe singa jote wote ya kusimbia vyori ya walididechi. Atemo mwemba kukulachi. So azika siye kwa mga singa de mtuagali shibina. Ali singa gaidinga wa bebe kuru. Kumiwa za NRM. Zuhuli ya pati zikuwa wa NC South Africa. Mandira ya jizimba. Okojija mbu inza. Chinzo tuwa yaza ndi yazi. Yeya Nyesa chikwide leaders abaliwo. Bebajononye. Bebajononye. Kubeni bade so tufuge make miranga 5. Twali kisoboka bulonyi because ine mirandira. Nikade bakulembeza bakulu abaliwo. Twali mvuka kuba inspiring. Ngwe mwena ale mwana inspiring ko bala kana kadde. Kuno ngaba cho. Bali mbiago. Yendo zango je ko musebi kuiza kama kokali. Sebe ni kai inspiration yo ke mwena ale. Kati mbaba zinga inspiring achi. Oya ata dulabudo. Samu kutesa. Jino tumwine. Batu manyira bumanyizi bonabo. Nduzo chitegera. Kati buzibu baina. Lukasigwa ngata bayingwa yendo ko inspiring. Deba akomeza omusajja wawo. Yee. Bara omuntu akoma mu kibiina ndaba kyangalanye gwanga. Naye mbabazi yakomye omwenda ali mu kibiina. Tegeera, so kali bonyi bali mu jesulira. So, kiba ino okumanya bukasa jose mbayo funa mu Uganda, n'abana bajja kujja. Okay. Sere bebe kulu zafuna, zaru makasiye gwanga. Teri kirala. Tuba kikwimeta okumanya nta mu manya mu manyi bulungi. Naye kiba namuli bada babuze bibuzo byanga naye bagala bo bachajja banje. Eh, bo bachajja. Nika so crossing line ino jeno. Ino yoyo cha. Mwacha kari, tuliku lifestyle.